Hello na karibu tena katika video nyingine, na katika video hii tutajifunza mambo mengine ya kuzingatia ili kuweza kujenga brandi imara. Tupo katika hatua yetu ya 4 ya kozi yetu ambapo ni kujenga brandi ya kipekee katika soko. Tushajifunza masomo mengi tayari, na katika hili somo la mwisho ambalo nataka nikufundisha mambo ambayo inabidi kuyazingatia kuweza kujenga brandi imara, tutaangazia mambo machache. Kama nilivyokuambia, kuna umuhimu mkubwa sana wa kujenga brand. Hakuna kitu kikubwa kama kuwa na brand. Wakati fulani unashindwa kuuza kwa sababu hauna brand. Utalazimika kuacha biashara kwa sababu hauna brand. Yaani kama haufahamiki kwa kitu chochote kwenye soko, ina maana kwamba kuuza itakuwa ni ngumu. Hata kama ni binadamu kama binadamu, lazima wewe kama wewe na value fulani, kwamba tukujue katika kitu fulani. Na mtu mmoja alisema kwamba watu wengi ni maskini kwa sababu hawana thamani yoyote kwenye soko. Yaani hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya watu wakaona value yake, wakaweza kutoa pesa kwa ajili ya kutatua matatizo yao. Kwa hiyo lazima ujenge brand. Yaani brand ni mtaji mkubwa mno. Watu wenye brandi zao anaweza akapoteza kila kitu, lakini kwa sababu alishakuwa na jina akarudi na akaanzia from zero akanyanyuka. Lakini wewe ambaye unashindwa kuwa na brand, unarukaruka kwenye biashara mbalimbali, unajikuta unalalamika na haupati matokeo ya kuridhisha. Kwa hiyo jaribu kutafuta uthamani wako katika eneo moja, halafu jenga brand. Yaani kati ya kitu ambacho ukinisikiliza vizuri na kitakusaidia pia kubadilisha maisha yako ni hiki ambacho nataka nikwambie katika haya mengineyo ya kuzingatia. Unapaswa kujenga brand. Lazima tukujue katika jambo moja tu. Mafanikio sio kufanya mambo mengi. Yaani kitu ambacho wengi wana regret, hata mimi pia nimeregret sana, ni kujaribu kufanya kila kitu, ni kujaribu kubadilisha mambo mengi ya kufanya ukidhani mafanikio yamejificha kwenye mambo mengi. Lazima uchague kufocus katika kitu kimoja. Na hii course nimeipenda sana, naipenda sana, ni kati ya course ambayo naweza nikauza hata milioni moja. Ni hii course, naiheshimu sana hii course kwa sababu ya vitu ambavyo nimejaribu kuvipackage katika mfumo ambao experience yake unaweza kujikuta inakuchukua miaka mingi kuweza kuipata. Yaani experience ya vitu ambavyo umejifunza humu inawachukua watu miaka mingi sana kuja kupata, kuja kuamua kufocus. Na wengi ambao hawashindwa kuelewa vitu kama hivi, wengi wanahangaika sana kwa sababu ya kushindwa pengine kuzingatia. Kwa mfano kwenye uchaguzi wa biashara, nimekufundisha mifano ya biashara ambazo zinawafaa wajasiriamali wadogo. Ina maana kwamba umeshakuwa na information tayari. Acha kukwepa. Kuna kitu kinaitwa escapism, yani ni kama unakwepa majukumu. Changamoto zimekuwa nyingi kidogo, eti unataka ubadilishe, ukajaribu tena kitu kingine. Kumbuka kila kitu kina upya wake. Kila kitu kina changamoto zake. Sio kwamba kwa vile hii biashara umeona kidogo imeyumba umeacha, wakati uhitaji wake sokoni upo. Unaweza ukajijenga ukawa imara na ukapenya vizuri. Eti unakwepa, unaenda kuanza kitu kipya. Hicho kitu kipya kina changamoto zake, kina mitihani yake pia. Hakuna kitu ambacho kimekuja kimekamilika. Lazima uweke mkono wako wote katika jambo moja. Na ndio maana nakushauri kujenga brand katika jambo moja. Yaani useme kabisa, mimi piga ua katika miaka yangu 5 sitaki kufanya kitu kingine, nataka nifanye kitu kimoja. Na ukiamua kufanya kitu kimoja, sio sasa ufanye kujiegesha. Fanya kama kitu ambacho unategemea ili uweze kuishi. Yaani fanya kazi yako kama ndio kitu ambacho unakitegemea uweze kuishi kwenye hii dunia. Acha kufanya kwa kujilegeza, eti changamoto zimekaa kidogo, mambo yamekuwa magumu. Wanaoweza ni akina nani? Hivi wamezaliwa na nani kwanza? Anayeweza ni nani? Yaani ni nani yeye anaweza wakati ni binadamu kama wewe? Na kwa nini yeye anaweza? Wewe unashindwa kwa nini? Kwa sababu watu wengi they are not hungry for what they are doing. Yaani hawana njaa na kitu ambacho wanakifanya. Alafu wana option nyingi. Acha option nyingi. Yaani tafuta kitu kimoja, ukipe uhai wako, ukipe akili zako zote, ukijenge mpaka kifanikiwe. Binadamu tuna uwezo mkubwa sana kama tungekuwa tunatambua jambo moja la kufocus. Bahati mbaya tunaruka. Zanzibar kuna issue, njoo. Biashara fulani inalipa, upo. Hauna brand ya chochote, hauna ujuzi wowote ambao unaweza ukautumia kuingiza pesa, hauna msingi wowote, itakupotezea muda mwingi sana. Na mimi wanasema kwamba kwenye maisha yako tafuta one thing, tafuta kitu kimoja ambacho utasema hii ndio maisha yangu. Yaani hii ndio nitaijenga. Hii ndio nitakoma nayo mpaka nitoboe. Vingine vitaanza, lakini hii ndio itavisaidia kuweza kuanza. Kwa hiyo kama umeshapata idea katika ulichojifunza,
Unaweza kama kufocus kwanza kifanikiwe ndio ukabadilisha, ukajenga brand. Na haya mambo ndio ambayo nataka uweze kuyazingatia, yatakusaidia sana sana sana. Jambo la kwanza, baada ya kubadilisha mambo mengi, chagua kitu kimoja, focus kuwa bora. Nitakufundisha kwenye jinsi ya kukuza biashara ili ujue namna ya kukomana kitu kimoja na ukapata mafanikio makubwa bila hata ya kufanya biashara nyingine. Usihangaike kuanzisha biashara mpya. Usihangaike kabisa. Sasa hivi focus na kitu kimoja mpaka uwe na uwezo mkubwa. Unakuwa na biashara 3, biashara 3 hata milioni moja isikuingizie. Wakati mtu ana biashara moja anaingiza milioni 10. Wewe una biashara 3 zinakupa jasho na ajili watu, mapato ni kidogo. Stop that. Yaani kama uko serious unafuatia mafunzo haya, stop that. Hakikisha una focus na kitu kimoja. Jenga brand katika kitu kimoja. Unapoanzia anza na hali ulionayo, lakini focus kwa the best. Kwa hiyo jambo la kwanza tunasema dhamiria kuwa bora katika biashara yako. Na njia nzuri ya kuwa bora, angalia tunasema critical skills, zile basic. Tunaposema mwanafunzi yuko la 3, kuna topic ambazo inabidi azisome. Asipozielewa na kwamba hata kwenye mtihani lazima atafeli. Na wewe kwenye biashara yako kuna vitu inabidi uvielewe, ambavyo ni specific kwenye biashara yako, inabidi uvijue. Huwezi kusema wewe unatengeneza keki, hujui hata mitindo ya keki mbalimbali. Huwezi kusema eti wewe ni mwalimu usije unafundisha ujuzi wa fulani wakati ule ujuzi wa msingi kabisa hauna. Huwezi kusema unajua kupiga gitaa, tukikupa gitaa unajua yani sijui unajua kulizalizia, lakini huwezi kupiga hata mtu akaimba ukamtengenezea music. Hapana, lazima ujifunze zile basic. Unapokuwa master katika kitu chako, hata kule mwanzo tulijifunza, hofu inapungua, unakuwa unajiamini na inakusaidia pia kuweza kuvutia watu. Kwa hiyo dhamiria kuwa bora. Ukiwa bora, hata wateja watakuthamini, utapata wateja wenye bei zao. Sio lile soko la China ambalo mara nyingi wanalalamika bei tu. Ukiwa bora inaona kwamba hata watu ambao watakuja kufanya kazi na wewe ni watu ambao ni quality. Kwa hiyo tafuta aina ni ujuzi gani unaweza jenga, angalia ujuzi aina 3 hadi 5 ambao inabidi kujenga na kila siku uwe na ujenga. Kuna ujuzi wa biashara, kama biashara ni specific, biashara fulani ina ujuzi wake tofauti na biashara zingine, lakini kuna ujuzi wa kibiashara ambao ndio unakusaidia kupata matokeo makubwa. Unaweza kuwa ni mpishi mzuri lakini hujui kuuza. Unashangaa kama jamaa kanapika ovyo ovyo lakini kanauza kuliko kawaida. Kwa hiyo kuna ujuzi wa kibiashara na ujuzi wa biashara husika, kama biashara husika. Kama ni kusuka lazima ujue kusuka vizuri, lakini lazima ujue pia kutafuta wateja. Na ujuzi wa msingi kabisa wa biashara kwa mtandaoni ni ujuzi wa kuuza. Mteja amekuja, unawezaje kumgeuza akanunua? Jifunze kuuza. Kuna kozi nimeshakugea, isome hiyo kozi na uendelee kujinoa. Kuna ujuzi wa kuandika matangazo mazuri, jifunze copywriting. Uandike matangazo mazuri uweze kuliteka soko lako, uweze kuuza kiurahisi. Biashara nyingi utaziacha sio kwa sababu ni ngumu, ni kwa sababu hauna ujuzi. Yaani period. Biashara nyingi utasema ni ngumu ni kwa sababu hauna ujuzi. Wanaoweza ni akina nani? Kwa hiyo weka lengo. Kuna kitu kwenye kozi zangu za nyumba pia nishafundisha, kuna skill gap analysis. Angalia ni ujuzi gani ambao unapaswa kuwa nao na hauna, uanze kujenga. Ni ujuzi gani ambao unapaswa kuwa nao na tayari uko nao, inabidi uendeleze. Yaani katika matokeo nayo, yani katika maisha ulionayo, kuna kitu kimoja, kuna ujuzi fulani ukiujenga tu unaweza kupata matokeo makubwa. Hata sasa hivi matokeo unayopata, ukitaka kipato kiongezeke, achana na mambo ya vingine vingi. Angalia tu kuna ujuzi fulani ukijaribu kuupgrade kidogo, utashangaa unapata matokeo makubwa sana. Acha, yani hakuna kitu kizuri kama kuongeza thamani katika wewe. Thamani yako inaongezeka. Mimi naweza nikakaa nikajifunza kutengeneza website, nikapata huu ujuzi na nikamtengenezea mtu website akanilipata 500,000. Hata milioni 1 just kumsaidia tu kuweza kupata wateja. Kilichobadilika ni nini? Hakuna kilichobadilika, mimi ndo nimebadilika nikaongeza ujuzi mpya. Maisha yawe magumu, yes. Upepo uwe mgumu ndio, lakini wewe thamani yako inazidi kuongezeka. Kwa hiyo dhamiria kuwa bora. Ukiwa bora, hata biashara zikiyumba, wewe utabaki. Jifunze zile basic, ile misingi muhimu kwenye soko lako. Ukinielewa katika haya maneno, utanishukuru sana baadaye. Kitu kingine, tangaza brand yako. Tangaza brand yako. Kati ya kitu ambacho kinanishangaza na kimekuja kunishangaza sana ni kwamba watu wengi wanaojitangaza sana wanapata mafanikio makubwa na madili makubwa, lakini wengi sio bora. Yaani sio kwamba wana ubora wa hali ya juu. Kuna mwanafunzi wangu mmoja miaka ya nyuma aliwahi kununua kozi. Alivyosoma kozi akaniambia, yani nimesha kununua kozi kwa watu wenye majina makubwa lakini sije kupata content kali kama hizi. Yaani una vitu vya hatari sana kaka. Sema tu haujitangazi. Kwa hiyo unajikuta unauza kozi 30,000, 40,000, kuna watu wanauza mpaka 200,000, lakini unakuta labda mafunzo ni ya kawaida.
sikosoi watu. Namaanisha kwamba usipojitangaza, usipoitangaza brand yako, usipotafuta wateja, usipojiposition vizuri kwenye soko, unaweza kuwa na bidhaa nzuri ukawa haupati wateja, au unapata wateja kwa kupoteza sana kwa sababu tu umeshindwa kujenga brand. Wanaopiga kelele sio wataalamu wa kusema, ni watu wa kawaida tu. Kwa hiyo tengeneza majukwaa mtandaoni, yatumie kuelimisha, ingia Facebook, Instagram, tengeneza. Kwa mfano sisi kwenye mambo ya training kuna mtu mmoja nampenda sana, anaitwa Joel Nanauka. Yeye kila siku anatengeneza video, anaweka. Na nikuta sio kama ni mtaalamu sana. Amesoma kitabu leo kapata knowledge mpya, anashare. Kasoma kitu fulani, kapata knowledge mpya, anashare. Watu wanampenda. Kwa hiyo hata akisema nauza kitabu leo, atauza kiurahisi mno, si ana brandi. Lakini mimi nikisema nataka niuze kitabu Facebook, atanunua nani kwanza? Kwa sababu mpaka kwanza uje WhatsApp tuzungumze vizuri, uweze kuniamini, uweze kunielewa. Ni process nzuri ambazo hata utazitumia, lakini ukijenga brand kuuza ni rahisi mno. Na utapata deal nyingi sana. Kwa hiyo itangaze brand yako. Weka nguvu kuitangaza. Anza kuandika hata machapisho yako, andika hata kitabu chako, endelea kujibrand. Piga kelele hata kama ni kwenye keki, andika kitabu cha keki. Waambie watu wajifunze kutengeneza keki. Chochote ambacho nakifanya, watu waweze kujua. Omba vipindi kwenye maredio, kwenye TV, kwenye magazeti. Hii kitu ndo nimeanza mimi kufanya kipindi hiki, nataka nianze na nitaweka nguvu zaidi. Mtaona mpaka kwenye magazeti naandika vitu vyangu. Kwenye maredio, kwenye TV ndo siseme huko, tutafanya sana huko baadaye. Na tulishaanza tayari. Lengo ni brand yako lazima ipige kelele. Usinyamaze. Hao watu sio kwamba hao watu wanawatafuta watu kama wewe. Watu kama hao. Usije ukafikiri kwamba mpaka uwe sini na PhD kwenda huko, hakuna. Tena wengine wanawazidi hata mara 10 yake, lakini wako huko. Na wanapiga kelele sana, watu wanapiga tu umbea, ndio wana trend kabisa. Sio Zari kafanyaje, sio Diamond amefanyaje, ndio vina trend kabisa. Eti wewe biashara nzuri umeshindwa kutrend mtandaoni, umeshindwa kuitangaza watu wakaijua. Ndio maana rais wa Afrika Kusini alisema kwamba maovu yanaongezeka duniani kwa sababu watu wema wamenyamaza. Biashara yako inatibu matatizo ya watu. Inaondoa watu wana shida ya kipato. Wewe umenyamaza na biashara yako. You can't get results. Nitakufundisha kwenye jinsi ya kutangaza, lakini nataka brand kwa sababu hapa tupo kwenye somo la brand. Brand ndio inakufanya uweze kupata wateja na uweze kutunza wateja. Unaweza kutangaza ukapata wateja wakaja, lakini baadaye wakakupuuza. Lakini ukiwa na brand nzuri utatunza wateja na utatengeneza wateja wa kudumu, utaheshimika. Chochote ukiingiza kitaheshimika. Kwa mfano mtu mwenye brand kubwa, hata akisema nimeingiza biashara mpya, nimeingiza bidhaa mpya, watu wako tayari kununua kwa sababu walishamkubali huyu mtu. Ana ujuzi kule juu, ameshajijenga, ameshakuwa bora. Usishindane na mtu. Unaweza kucompete, lakini nataka uweke nguvu ya kuwa bora, lakini pia ujitangaze. Bila kujitangaza, bidhaa nzuri lakini unashangaa hainunuliwi. Kama nilivyokuambia, nilivyojitolea mfano kwamba kuna watu nakuta wana majina makubwa. Hata mimi nishaye kutafuta mtu ambaye ana jina zuri sana. Ni wa kawaida tu. Ana jina zuri, anasifika sana, mtandaoni safi. Sasa nikasema akaanzisha darasa lake. Nikakuta anafundisha biashara. Nikasema bwana, biashara unafundisha kama ni uchinga, yani kama anafundisha tu kufanya uchinga, yani sio, it's not business. Yani kama anafundisha tu yani kuchuuza tu, yani sikuelewa vizuri. Nikasema nilishangaa kidogo. Hakuwa deep in such a way, na anawafundisha tu biashara, lakini sikunufaika sana. Lakini ana brand kubwa. Kwa hiyo watu wanampa attention kubwa kwa sababu ya alivyopiga kelele. Kwa hiyo watu ambao ni bora, unaona wako vizuri, ni kwamba waliamua kujitupia humo na wanakufanya vitu kwa nguvu zote. Kwa hiyo why not you? Anza focus, anzie hapa, lakini weka malengo ya kwenda unakoenda. Na cha mwisho, rasimisha biashara yako. Hiki ni kitu cha mwisho. Usifanye kama biashara yako hujajaribu, haijaanza kukuletea mafanikio. Ukianza kuona hii biashara umeitest iko vizuri, badala ya kujificha nenda ukasajili BRELA huko, usajili kampuni, usajili business name, tafuta vyeti, sijui mamlaka ya kulipa kodi, leseni, tafuta connection zaidi kuweza kufika hatua hiyo. Kingine kwenye kule nyuma, tafuta connection za watu ambao wamefanikiwa kwenye kitu unachokifanya, ili uendelee kujifunza. Wewe kama ni watu ambao wana komenta katika kufika unakoenda, vitakusaidia sana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ukiyazingatia yatakusaidia sana. Acha umalaya wa kazi, acha kubadilisha vitu ukiamini mafanikio yamejificha kwenye biashara nyingi. Focus na kitu kimoja, kitakusaidia sana. Focus kwenye hayo mambo matatu, brand yako itaanza kukua na utakuwa na misuli mikubwa kuliko mtu anakuwa na brand lakini hana ubora katika kitu chake. Ndio hivyo unashangaa mtu anakija kununua bidhaa anakupitiliza na kukupuuza. Kwa hiyo hakikisha unakuwa bora katika kitu chako, jinoe kabisa kila siku na tangaza. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza.